Lakini Bwana amenitoa kule na kuniweka hapa ili kuhudumia watu wenye changamoto na matatizo kama hayo ya kwako. Sio wewe peke yako, wako wengi ambao wananuiwa na kufanyiwa makusudi mengi na ndugu zao, na rafiki zao, na jamaa zao, ili kupoteza maisha yao na kukamilisha makafara yale ambayo wamekusudia kuyafanya. Na kaka yako alifanya hivyo kwa sababu roho Bwana anasema na mimi kwamba kuna makusudi na kuna kazi aliyokuwa anategemea kwenda kuifanya, ambayo wewe makusudi yake ilikuwa ni kwanza uwe hivyo ulivyo ili yeye ainuke. Yani wewe ukae alafu yeye ainuke, ndio maana umeweza kupoza. Kwa jinsi ninavyokuona ni kwamba umepooza tayari. Wewe umepooza, lakini sasa acha nikwambie, Bwana anayeonesha haya kwako anakwenda kukuinua hapo ulipo. Saa hii napomaliza kuomba, ninaona kuna moto unakuja kuanzisha hapo kwako na kuna vitu vinakwenda kufanyika hapo. Saa hii utakwenda kuinuka, na yule kaka yako aliyokuwa sasa amekuweka chini ili yeye ainuke, sikiliza, Bwana atakwenda kumshusha na wewe unakwenda kuinuka, kwa sababu siku zote yeye anainuliwa na binadamu siku moja atashushwa, lakini yeye anainuliwa na Bwana kamwe hakuna mtu wa kuweza kumshusha. Na leo Bwana anakuinua kukutoa hapo, kukusimamisha, na hakuna mtu hata mmoja atakayeweza kukushusha kama vile ambavyo Mungu alivyoniinua na kuniweka hapa, na hakuna mtu ambaye anaweza kunishusha. Sasa sikiliza, saa hii naomba, ninapoanza kuomba, saa hii ninapoanza kukuombea, weka mkono wako sehemu hiyo unayoumwa. Sehemu hiyo ambayo unasikia inaumwa hasa, weka kwenye miguu yako hapo. Shikilia hapo, na sasa nataka kuomba. Na nitakapomaliza kuomba, tayari vile vifungo vilivyokufanya upooze, vile vifungo vilivyokufanya upalalize, ukae hivyo ulivyo, saa hivi nakwenda kuachia. Na hiki hata kama ni mtu mwingine upo na changamoto kama hizi, kwa sababu saa hii ninaomba kwa mtu mmoja aliyepooza, saa hii ninaomba kwa mtu aliyeparalyze, saa hii ninaomba kwa mtu ambaye miguu yake inauma, saa hii ninaomba kwa mtu ambaye mikono yake inauma, saa hii ninaomba kwa mtu hawezi kunyanyuka. Saa hii kama na wewe upo, basi anza kushika sehemu hizo ili Bwana aendelee aanze kukufungua. Nitakapoanza kuomba kwenye hatua zingine, sitorudi nyuma tena, labda kwa hatua nyingine, lakini kwa sasa, ikiwa ni wewe ni mmoja kati ambaye anapata na yuko katika changamoto hizi, basi naomba uanze kushika sehemu hizo ambazo unashika. Lakini pia kama sio wewe lakini unatazama, kuna ndugu yako, kuna rafiki yako, kuna jamaa yako ambaye unajua na changamoto kama hii, huu ni muda sasa wa kupokea kile ambacho unakwenda kupokea. Kama umeshika na umemaliza, fuata maombi haya kwa jina la Yesu. Sasa hivi ninapoanza kukuombea, nitakapokuwa nikiomba, tayari naomba ufuate maombi haya ili kusudi Bwana aanze kufanya kitu kati yako. Maana kwa kutamka kwako, kwa kuongea kwako, maneno ya kinywa chako yatakuwa ni connection ya uponyaji wako. Hivyo basi usiache kutamka. Tamka. Tamka kila ambacho Mungu anahitaji afanye kwako. Sasa najua utakuwa umeshashika, lakini kama umeshampigia simu ndugu yako, nadhani tayari sasa naye pia atakuwa anatazama na kusikiliza na kuweza kufuatilia haya ambayo naanza kuomba. Sasa naanza kuomba, na wewe uanze kusema haya maombi nitakayokuwa nikiomba. Sema: Bwana Yesu, asante kwa kuwa umeniona. Asante kwa kuwa umeniona. Asante kwa kuwa umeona udhaifu wangu. Asante kwa kuwa umeyaona mateso yangu. Asante kwa kuwa umeona shida yangu. Asante kwa kuwa umeona magonjwa yangu. Na leo, asante kwa kuwa unaniponya. Asante kwa kunipumzisha. Asante kwa kuniweka huru. Asante kwa kunitakasa. Ile minyororo iliyonishikilia, yale mateso yaliyonishikilia, ile mizigo niliyotwikwa, yale manuizi niliyonuiwa, ili niwe hivi nilivyo, kuanzia leo, kuanzia sasa, na yakataa. Na ile minyororo niliyofungiwa,
Ei Yesu, ikate, ikate, ikate. Kwa jina la Yesu, nimekuwa huru. Kwa jina la Yesu, nimepona. Kwa jina la Yesu, nimetakasika. Amen. Sasa funika macho yako ni kuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya binti huyu, ambaye alikuwa ameumizwa kwa muda mrefu, alikuwa amepata shida kwa muda mrefu, amekaa chini kwa muda mrefu, lakini Bwana leo umemsimamisha. Nami mtumishi wako ulioniita kwa damu ya thamani, ukaniambia niende nikatamke maneno haya, ya kwamba nitamke maneno kwa wagonjwa nao watapata afya, niseme maneno kwa watu wenye udhaifu nao Bwana utawatengeneza upya. Natamka sasa kwa jina la Yesu, simama kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, funguka. Pepo aliyokuwa amekushikilia, magonjwa aliyokuwa amekushikilia, sahihi yaachia kwa jina la Yesu, funguliwa, simama ulivyo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Anza kufanya kile ulikuwa uwezi. Sahihi, wakati unafanya naona kuna vitu, kuna nguvu ulimekaa kwa muda mrefu, ulikuwa uwezi. Sasa unavyoanza kufanya, kuna nguvu zinaendelea kuingia hapo, na ninaona kuna uponyaji unaingia sasa. Naona kuna mtu mmoja tayari anaanza kulukaruka, kuna mtu mmoja tayari anaanza kushangilia. Sasa sikiliza, kwa kuwa tayari umepona, kwa kuwa tayari umepona na umefunguliwa, sasa andika hapo, hapo kwenye comment, shukurani zako, wewe unaitwa nani, unatokea wapi, hata kama uko Ulaya, uko sehemu gani, andika tu kwamba ninamshukuru Mungu kwa kuniponya tatizo hili nililokuwa nalo kwa muda mrefu. Alafu tutamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa yote aliyokutendea. Mungu akubariki sana. Naitwa Fagio la Bwana Mussa Chessa, ambaye Bwana ameniita kwa ajili ya kuwafungua wenye shida na wenye matatizo, ili wote tuwe huru mbele za Bwana kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo ali hai. Amen.